mtu akiwa impeached atauawa. Come again. Mtu akiwa impeached atauawa. Kuna makosa ulifanyia wabunge ama? Mimi hakuna makosa nimefanya. Very good. Kama kuna mtu anafikiria ataniuzia uoga. Eh? Ati nijiuzuru. Asahau. Oh my God. Usiongee hivyo bwana, wanaweza kufukuza. Kama ni kunifukuzwa, acha nifukuzwe. Na watu wangu wanangoja wabunge wanifukuze. Wanangoja sana. Hiyo ndio wanangojea. Hiyo ndio wanangojea. Polisikia wapi? Sasa itakuwaje, utaki Gachagua, unataka William Ruto. Ndiyo mimi nasitikitika hapo nikiona wengine. Ngwe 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 ngwe. Ukweli ya Rigathi Gachagua, ninafanya naenda. Yay! Gachagua ukitaka vizuri umaintain. Ukua na William Samoei Ruto. Wacha ukweli ingeko uongo. Hakuna siku nitakosa kusema ukweli. Gachagua, mambo vipi? Niko sawa. Kuna makosa ulifanyia wabunge ama? Mimi hakuna makosa nimefanya. Na mbona walikubali impeachment motion yako? Mtu akiwa impeached atauawa. What? Mtu akiwa impeached atauawa. Sijasema hivyo, kwa nini wewe unaongea namna hiyo? Niko tayari. Mbona mkaruhusu hii maneno ifike hapo wakati mngesuluhisha mapema? Tumefika hapo kwa sababu hatusikizi wa Kenya. You are correct. Na by the way, sahi uko na miaka ngapi? Mimi niko na miaka 59. Ala, kumbe wewe ni legend tu hivi. Na nataka wakenya wanizoe. Na kila kiongozi anizoe. Mimi ni mtu ya ukweli. Kwani haujagundua hii ukweli yako ndio inakuletea shida? Hakuna siku nitakosa kusema ukweli. I'm going to deal with you one on one. Si hata wewe unajua ukweli uuma. Na ukiendelea hivi mambo itachemuka zaidi. Kama kuna mtu anafikiria ataniuzia uoga. Ati nijiuzuru. Asahau. Asahau. Usiongee hivyo bwana, wanaweza kufukuza. Kama ni kunifukuzwa, acha nifukuzwe. Acha nifukuzwe. Mimi naona hapa mambo haitakuendea vizuri walai. Wacha Gachagua. Ebu wewe toa sababu unatetea the truthful man. Yeye ni mtu mzuri. Ni mwanaume mzuri. Look at my face. Sisi hatuna ubaya na yeye kabisa. Mtu anaongea mzuri. Ana maringo, madharau na matusi. Hata mimi nashangaa mbona wabunge wanataka atoke. Unatoa aende wapi? Imagine hiyo mjadala itaanza next week. Watu wanangoja wabunge wanifukuze. Oh my God. Wanangoja sana. Hiyo ndio wanangojea. Kila mtu anajiuliza hii shida ilianza lini, kwa sababu imetuchanganya. Tangu tutoke Kisumu ndio kumekuwa na hiyo shida. Kwani huko Kisumu wewe ulifanya makosa gani? Sielewi kwa sababu kuna mtu amenieleza. I thought tunafaa kujua hii maneno via WhatsApp group. Group ya diary ya rais niliondolewa. Hey! Unataka kusema pia hiyo uliondolewa tu bure? Sijapatiwa sababu ya kuondolewa. Na kufika saa hii bado hujakuwa na nia ya kujua sababu? Sijauliza. Yeah! Kwa sababu unajua hiyo group si mimi nilitengeneza. Hey! Najua mimi ni mtu mwaminifu. Surely. Sasa mbona utolewe kwa WhatsApp group ya updates? Ikionekana sitakani niguwe kwa hiyo group, mimi natosheka. Siwezi bishana sana kwa sababu pahali huku jiweka, kwa sababu si mimi nilijiweka. What are you saying? Niliwekwa kwa hiyo group. What is the matter with you? Na siku niliwekwa sikuulizwa. Siku nimetolewa sikuulizwa. Hey. So hakuna haja mimi niulize. Hii time yote rais hajajua ulitolewa kwa group. Unajua rais anadanganywa na vijana. Ni nini hii inafanya hawa jamaa wakutaki hivyo? Mimi nauliza. Yes. Si mlichagua Rais William Ruto na mimi? Tikiti moja. That's good. Sasa itakuwaje, hutaki Gachagua, unataka William Ruto? Enyewe hapo ni tricky tu sana. Kama unataka mlima, upende mtoto wao pia. Utajua hamjui. Na hauwafichi, yani unasema tu venye iko. Kuna siku nitakosa kusema ukweli.